Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Musa bin Rehan bin Zuberi. Ni mtaalamu na mtayarishaji wa tiba lishe ama tiba za kisuna. Ningependa leo tuzungumze kidogo kuhusiana na masuala ya maradhi, hususan maradhi ya vidonda vya tumbo. Lakini ningependa nitoe faida moja. Sisi binadamu, Mwenyezi Mungu alipotuumba, ametuumba kwa matirio ya udongo. Hivyo kupitia udongo huo, Mwenyezi Mungu akaujalia kuwa ndio asbabu ya vitu ambavyo vinavyopatikana katika kuimarisha miili yetu. Naweza nikatoa mfano. Mfano leo hii chuma uwezi ukakiunga kwa plastiki. Lazima uchukue chuma chenzie ndio ukiunge ili kiweze kuungika. Na ndio sawa na miili yetu. Tunapotaka kuimarisha kiafya ni lazima tutumie vitu vyenye asili ya maumbile yetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akajalia mboga mboga, akajalia matunda, akajalia vyakula kustawi kutokana na udongo. Vyote hivi vinapandwa katika ardhi kwa maana ya udongo, navyo ndivyo Mwenyezi Mungu akavijalia kuwa ndani yake kuna vitamini, kuna material ambayo tunavyokula vyakula hivi na matunda haya, miili yetu inazidi kuimarika na afya zetu zinazidi kuwa barabara. Lakini maisha yetu ya sasa ni tofauti na wazee wetu. Wazee wa zamani Mwenyezi Mungu aliwajalia wakawa wanaishi umri mrefu, lakini bado wako strong kwa sababu walikuwa wanatumia vyakula vya asili. Tofauti na sisi, tunaishi umri mfupi, lakini katika muda mchache sana tunaanza kulalamika, kusumbuliwa na kila aina ya maradhi katika miili yetu. Ni kwa sababu tumeacha ile asili yetu katika kuimarisha miili yetu na afya zetu. Mfano, leo ukienda katika kila aina ya kilimo, kinatumia mbolea za kisasa, kwa maana hizi mbolea zinatoka viwandani. Ndizo zinazoenda kustawisha hivi vyakula ambavyo tunakula sisi. Tofauti na zamani, wazee wetu wao walikuwa wakitumia mbolea ya asili, kwa maana ya kwamba kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kama ni kuku, vile wanavyovitoa vinyesi vyao ndivyo wanavyoenda kupalilia, havina chemical yoyote ya kiwandani. Kwa hiyo unakuta ni asili juu ya asili katika kuboresha afya zao, tofauti na sisi. Kwa hiyo unakuta vijana wengi bado katika umri mdogo wanalalamika miguu kuuma, viuno kuuma, matumbo kuuma, pia alkadhalika mpaka uwezo wa tendo la ndoa. Vijana wengi wamepoteza kwa sababu hizo. Ningependa tu nukta hiyo nitangulie kuielezea kwa ufupi na watu wajue kwa nini sasa hivi umri mdogo tumekuwa tunalalamika maradhi makubwa yanatupata. Kwa nini leo hii tumekuwa watu wengi tunasumbuliwa na kila aina ya maradhi? Ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ningependa na ningetoa ushauri katika sekta hiyo watu watambue umuhimu sasa wa kurejea katika kutumia tibalishe ama tiba za kisuna. Ni tiba ambazo hazina kemiko yoyote ile. Ni tiba ambazo mchanganyiko wake ni asili ya maumbile yetu. Kwa hiyo ningependa kuwashauri katika hilo. Lakini nikenda katika swala zima la maradhi ya vidonda vya tumbo. Sasa hivi mfumuko umekuwa mkubwa sana wa maradhi ya vidonda vya tumbo. Na maradhi ya vidonda vya tumbo ni miongoni mwa aina ya magonjwa ya mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia magonjwa haya ya vidonda vya tumbo asili yake, mwanzo wake ilivyo. Mwanadamu kimaumbile katika matumbo yetu tumejaliwa tuna asidi asilia. Yaani ndani ya matumbo yetu tuna asidi ambayo ile asidi Mwenyezi Mungu ameijalia ina kazi maalum katika mfumo mzima wa chakula. Chakula hiki tunachokula akiwezi kwenda tu kikalimbikana ndani ya matumbo. Ni lazima kiyayushwe, kisagwe ili kiende katika sekta nyingine mpaka kufikia kutoka kwa njia ya haja kubwa. Kwa hiyo asidi iliyokuwepo ndani ya matumbo yetu huwa inasaidia sana katika kukiyeyusha hiki chakula. Kwa hiyo
matumbo haya yana system moja. Asidi hii huwa ina kawaida ya kudondoka kutokana na yale mazingira ya ratiba za kula tulizojiwekea. Inakuwa imeshatega kwamba muda huu ni lazima idondoke kwa sababu itakutana na chakula, itaenda kufanya kazi ya kukiyeyusha. Sasa mtu unapotokea hauli kwa mpangilio maalum, hauli kwa wakati, unakaa muda mrefu bila kula, inapelekea ile asidi inadondoka. Inapodondoka inakukuta wewe haujala chakula, tumbo liko empty. Asidi ile inapodondoka moja kwa moja inaenda kudondokea katika kuta za utumbo. Kwa hiyo inapodondokea katika kuta zile za utumbo, inaenda inaanza kuacha michubuko. Michubuko ile mwisho wa siku inapelekea inaanza kuzalisha vidonda vidogo vidogo. Vile vidonda kadri ya siku zinavyoenda ndivyo vinavyoenda vinakuwa, na mwisho wa siku kugundulika sasa kwamba mtu huyu ana vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kwa ufupi, mwanzo au moja ya sababu za kuanza kwa matatizo haya vidonda vya tumbo ni hiyo. Sasa kiushauri, tunapenda kuwashauri watu waangalie sana, wasipende kukaa muda mrefu pasina kula, lakini pia lazima waangalie na aina za vyakula ambavyo zo ni hatarishi sana kwa maradhi ya vidonda vya tumbo. Mfano vyakula vyenye asili ya gesi kama vile maharage, karanga, viazi, matunda kama vile fenesi, mananasi na kadhalika. Lakini pia hata pilipili, wataalamu wanashauri sio nzuri sana kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo au katika kujilinda na maradhi ya vidonda vya tumbo. Dalili za vidonda vya tumbo. Mara nyingi mtu anaweza akawa anakaa anajisikia tumbo linauma, lakini umaji wake ni kama vile linakuangua au kama vile kuna waka moto. Hizi ni moja kati ya dalili ya maradhi ya vidonda vya tumbo. Zinaweza zikajitokeza mwanzoni au baada hata ya kuwa vimesha shamili. Lakini pia saa nyingine kujisikia kichefuchefu paka mtu kupelekea kutapika, nayo pia ni moja kati ya dalili za maradhi ya vidonda vya tumbo. Wakati mwingine au dalili nyingine ni mtu baada tu ya kula chakula au kabla ya kula kupata dalili za kimaumivu katika tumbo. Hii yote ni moja kati ya dalili za vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tunapenda kuwashauri watu wazingatie sana aina hizi au dalili hizi za zinazojitokeza katika hali zao za kiafya. Lakini pia watu ambao wanakuwa hatarini sana kupata maradhi haya ya vidonda vya tumbo ni wale watu wote ambao wanaotumia vinywaji vyenye vinywaji vikali, mfano pombe. Pombe nao ni moja kati ya kinywaji kinasababisha sana kwa wepesi mtu kuja kuathirika na vidonda vya tumbo. Swala la unywaji wa pombe kali nimelizungumzia kuwa nayo ni moja kati ya sababu inayosababisha watu kupata maradhi ya vidonda vya tumbo. Haijalishi iwe ni pombe kali ama pombe ambayo sio kali. Kwa ufupi tu, unywaji wenyewe wa pombe ni hatari na haufai. Kwa hiyo unywaji wa pombe wenyewe haufai. Tunashauri watu waache kunywa pombe. Lakini pia wavutaji wa sigara nao wapo hatarini sana kupata maradhi ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tunawashauri watu, kuna baadhi ya vitu wajiepushe navyo kuvitumia, mfano pombe kali, sigara, vinywaji hivi vyenye asili ya ukali sana waachane navyo. Kwa hiyo kwa sisi wataalamu wa tibalishe ama tiba za kisuna, tumejaribu kadri ya Mwenyezi Mungu alivyotujalia kufanya tafiti, kuangalia ni aina gani ya vyakula au aina gani ya matunda ambayo tunaweza kuyatayarisha kitaalamu na kuweza kupambana na maradhi haya ya vidonda vya tumbo. Kutokana tatizo hili limekuwa sugu na wengi wanasumbuliwa nalo na wengi linawakosesha amani. Kwa hiyo kupitia fursa hii napenda kuwajuza Watanzania na watu wengine, moja ya matunda ambayo yanasaidia sana katika kuponyesha maradhi ya vidonda vya tumbo
ni tunda la parachichi. Tunda la parachichi ni miongoni mwa matunda ambayo yanatibia sana vidonda vya tumbo, lakini kuna unga unaitwa unga wa habat sauda, kuna unga wa soya, kuna muabdalasini na baadhi ya matunda na aina ya vyakula vingine. Kwa hiyo kiutaalamu kabisa nimetumia matunda hayo kufanya mchanganyiko kwa ajili ya kuwasaidia na kuwaponya watu wenye maradhi ya vidonda vya tumbo, ambapo dawa hiyo ni hii hapa. Dawa hii mashallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ina mchanganyiko wa vitu vyote. Haina kemiko yoyote ile zaidi ya mchanganyiko tu wa kitaalamu, imechanganywa vizuri kabisa kwa ajili ya kuwasaidia na kuwaponya watu wote wenye maradhi ya vidonda vya tumbo. Ikiwa inaenda sambamba na mafuta haya, ni mafuta ya zaituni, olive oil, utatumia pamoja na hii, utatoa maelekezo namna kuitumia dawa hii. Lakini pia kuna dawa hii inaitwa sahala, nayo ni mchanganyiko wa asali na baadhi ya dawa nyingine. Kwa pamoja dawa hizi anaitumia mtu yoyote yule mwenye kusumbuliwa na maradhi ya vidonda vya tumbo, inaenda kumaliza tatizo hilo. Cha kwanza, unapotumia dawa hizi kwa mtu ambaye tayari ameshaathirika na vidonda vya tumbo, zenyewe huwa zinaenda kutengeneza au kuziba zile kuta za tumbo, vile vidonda ambavyo vimeshaanza kujitokeza. Huwa ina sifa ya kwenda kuvikausha. Lakini pili, kwa mtu ambaye bado kabisa hajaathirika na vidonda, anataka atumie tu kama kinga, huwa inasaidia kusaidia zile kuta za tumbo kuweza kuhimili ile asidi pindi inapodondoka, kipindi ambacho hakuna chakula, yenye kuweza kuweka kama ukungu au uzio na kuzuia ile asidi isiweze kuchubua zile kuta za tumbo. Kwa hiyo ningependa kutoa ushauri na kutoa nasaha kwa ndugu zangu, tujitahidi sana sana kutumia dawa hizi za kisuna au tibalishe kwa ajili ya kujitibia na kujiwekea kinga kwa maradhi haya ya vidonda vya tumbo. Lakini faida kubwa inayopatikana katika dawa hizi, huwa zina uwezo wa kutibia zaidi ya aina moja ya maradhi. Unaweza ukatumia kwa ajili ya maradhi ya vidonda vya tumbo, lakini faida yake huwa ni moja kwa moja, zenyewe huwa zinapambana na kila aina ya kemiko, sumu zinazoingia ndani ya miili yetu kutokana na vyakula tunavyokula, vinywaji tunavyokunywa na hewa tunazovuta. Kwa sababu maisha tunaoishi sasa hivi tunasema ni mfumo hatarishi kwa afya zetu. 99% ya mfumo wa vyakula vyote tunavyokula wanadamu vipo katika kuhatarisha afya zetu. Vinywaji tunavyokunywa navyo alkadhalika ni hivyo hivyo. 90% na ni hatarishi kwa ajili ya mfumo mzima wa afya zetu. Hewa tunazovuta nazo zipo katika sistimu hiyo hiyo. Ni hewa tunavuta, hewa chafu, hewa ambazo ni hatari zaidi, tunaziingiza ndani ya miili yetu. Ukichanganya hivyo vitu vyote, ni lazima kwa 100% tukutane na kila aina ya maradhi katika miili yetu na mwili, na katika umri mdogo zaidi. Ndio unakuta mtu akikaa anakula chakula lakini kupata haja siku 2-3 apati haja kubwa. Mtu anakula chakula lakini unakuta ana tatizo la mmeng'enyo wa chakula. Lakini unakuta mtu umri mdogo ana presha, umri mdogo ana kisukari, umri mdogo ana matatizo ya miguu, inachoma, inawaka moto, inauma. Ni kwa sababu ya mfumo wa vyakula tunavyokula, vinywaji tunavyokula na hewa tunazovuta. Zote hizi zinaenda kutuathiri kidogo kidogo kadri ya siku zinavyoenda. Hivyo tiba lishe ndio tiba sahihi kuhakikisha zinaenda kupambana na hizi sumu zinazoingia katika vyakula vyetu. Hata kama hauumwi, lakini jitahidi, tafuta tiba lishe, uwe unakula at least kwa miezi 2-3 dozi moja, kisha unapumzika. Tukirudi katika sistimu hiyo, naamini tutaimarisha afya zetu na tutaweza kujiweka vizuri katika kudumu katika miili yetu kwa standardi kabisa. Napenda
nitoe maelezo kidogo namna gani ya utumiaji wa dawa hizi. Utumiaji wa dawa hizi upo kama ufuatavyo. Dawa hii kwa ajili ya vidonda vya tumbo, utatarisha kinywaji chako cha moto. Kama utapata uji wa moto itakuwa ni bora zaidi, lakini kwa wale ambao tayari wameshaathirika, nazungumzia wale wagonjwa wa vidonda vya tumbo, wao namba moja watatumia juisi ya parachichi iliyosagwa pamoja na maziwa. Utachanganya maziwa yako ndo yawe maji, usage na parachichi ili upate juisi. Ukiweza kuweka na kokwa kadhaa za tende katika juisi hiyo itakuwa ni bora zaidi. Kwa maana asubuhi utapata glasi moja, nusu glasi, mchana nusu glasi na usiku nusu glasi. Katika kila nusu glasi moja utachota unga huu kijiko kidogo kimoja, utatia mule. Kisha utachukua mafuta haya ya zaituni, utachukua kijiko kidogo kimoja, utaweka mule, utavuruga ndani ya ile juisi, utakunywa kutwa mara tatu. Baada ya hapo utafungua dawa hii, utachota kijiko kikubwa kimoja cha chakula, utakula kutwa nayo mara tatu. Biiznillah utaenda kumaliza kabisa tatizo la vidonda vya tumbo, lakini pia utaenda kuondosha kemiko mbalimbali zinazoingia katika mwili wako. Mfumo huu wa utumiaji ni mfumo mzuri kabisa na mfumo sahihi kwa mtu ambaye tayari amesha athirika. Ambaye bado hajaathirika anaweza akatumia kwenye uji, kwenye maji ya moto ya vuguvugu, kwenye chai, akatia kidogo akavuruga kwa mfumo huu akanywa. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi na ushauri, ningependa tuwasiliane kwa namba za simu zifuatazo: 0652 499 888 au 0624 075 369. Napatikana sana Kariakoo Masjid Mtoro, au napatikana pia Mbagara Chamanzi Magengeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.